Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AloboVap TV. Tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya, unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini, katika mji wa Baraka, tarehe 12 za mwezi wa 10 mwaka 2025, ambako gavana wa Kamo Jean-Jacques Elakano ameweza kuwasili katika mji wa Baraka. Lengo na madhumuni lake kuweza kuambia watu wapate kumkubali yule ambaye atakayebaki kama vile meya wa jiji la Baraka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakwenda kujiunga nasi tupate kujua kile ambacho kinachoendelea katika mji wa Baraka. Tarehe 7 za mwezi wa 10 mwaka 2025, ambaye aliyeteuliwa kwa meya wa jiji la Baraka ameweza kuchukuliwa mateka na watu ambao wasiojulikana na kupelekwa eneo ambayo isiyojulikana, huku watu wakidai kuwa ya kwamba meya huyo sio wa kabila la Kibembe. Kama gisi wengine wanavyoendelea kusema, wanasema kwa ya kwamba anayestahili kuwa meya wa jiji la Baraka anastahili kuwa Mubembe. Ndio maana kiongozi huyo ambaye aliyebaki kama vile meya wa jiji la Baraka ameweza kuchukuliwa katika hali inayotatanisha sana na watu ambao wasiojulikana. Gavana Makamo Jean-Jacques Elakano aambia watu wa jiji la Baraka wapate kukaa kimya na wamsikilize na kuheshimu kibarua cha gavana Jean-Jacques Purusi, ambaye amemsindikiza na kumtuma makamo wake Jean-Jacques Elakano kwa ajili ya kuweza kuja kuambia raia wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa mjumla wamkubali yeye, kwa sababu naye ni Mkongomani na ni wa kabila la Warega kabisa. Kwa hiyo wapate kumkubali huyo, apate kutumika nao kisawasawa, na yeye pia kuwa ni Mkongomani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, watu wengi wamedai kuwa ya kwamba sio wa kabila la Kibembe hawezi kutawala na kuwa meya wa jiji la Baraka, baada ya mama Emerite Tabisha kuweza kwenda Kinshasa na kuitwa na waziri wa mambo ya usalama. Ameweza kumuita katika mji wa Kinshasa. Aliyestahili kuweza kubaki nafasi hiyo ni yeye mzee Wenga Watoga, ambaye ameweza kuchukuliwa mateka, lakini Jean-Jacques Elakano amesema kuwa ya kwamba muda sio punde ataweza kuwasili katika mji wa Baraka, na atakaporudi raia wa Baraka wapate kumsapoti na kumheshimu yeye kama vile kiongozi wa jiji la Baraka. Na baada ya kuja kwake, atakapowasili tu watafanya mabadilishano ya kazi pamoja na mwenzake ambaye amebaki hapa, aitwaye kwa jina la Swaze Mukanja, ambaye amebaki kama vile meya wa jiji la Baraka kama vile makamo. Atakaporudia mzee huyo Wenga Kitoga atakayerudia katika mji wa Baraka, kwa hiyo ataweza kupewa yayo madaraka kwa ajili ya kusimamia jiji la Baraka kwa mjumla. Kikao hiki kimeweza kufanyika tarehe 12 za mwezi wa 10 mwaka 2025 katika klabu ya Meladen katika mji wa Baraka, akialika vijana wengi kuweza kuzungumzia swala hiyo, na hususan katika mambo ya usalama katika jiji la Baraka pamoja na tarafa la Fizi kwa mjumla. Kiongozi huyu Jean-Jacques Elakano ameambiwa ripoti nyingi sana na wakahaji wa mji wa Baraka kuhusiana na masuala yanayoendelea katika mji wa Baraka, hususan wazalendo kuweza kupiga watu viboko pasina tatizo yoyote na mambo mengine kaza ambayo vijana wamekwenda kumuelezea kiongozi huyu kuhusiana na hali ya usalama mdogo inayokuwa katika mji wa Baraka, hususan katika upande wa wazalendo wanavyoendelea kunyanyasa watu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kujiunga nasi moja kwa moja katika mazungumzo haya ambayo kiongozi huyu gavana Makamo alikwenda kuzungumza pamoja na raia wa jiji la Baraka. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea channel yetu ya AloboVap TV, naomba upate kubonyeza kidude cha subscribe hapo, kisha utagonga alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kucomment, kushare na kulike, na pia usikose kuacha emoji ya bendera ya mahali ambako unakopatikana, ili tupate kujua kwamba unatufuata ukiwa maeneo gani, haijalishi huko katika nchi ya nje kama vile Marekani, Uganda, Kenya, Burundi, kama vile Canada, Australia na mahali pengine. Upate kuweka emoji ya bendera ya mahali ambako unakopatikana, ili tupate kujua kwamba unatufuata ukiwa katika nchi gani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ni kuacha uende kusikiliza kile ambacho gavana Makamo amekwenda kuongea na raia wake wa jiji la Baraka. Mimi ni Jacob Daniel Pascal, naye kutangazia ndani ya AloboVap TV. Mimi nitafuta baomba hivi bajene ya Baraka, bamama bababa, na njo point de vue yangu, bienge watu ya conseil batafara rapport yao. Ya kwanza, tuheshimishe barua ya liwali wa jimbo. Ali mudésigner CDI conformément na administration ya Congo a kuinventer peut-être angipenda kwa Mubembe, angikuwa hata Mubembe
ingekuwa vile. Angekuwa kabila yoyote ile ingekuwa vile, inapaa inventer comme intérimaire. Tuheshimie vile. CDI haiko hapa, usiku zijazo atarudia, atafanya remise reprise na mama, na sawa atafanya remise reprise, mutatupatia siku kidogo muniangalilie mie, parce que je ne sais pas, sa muko nasema ya kwamba kwa hiyo utawala nani munaweza angalilia, muko naenda natafuta kushoto kuume, mimi nawaambia muniangalilie mie, na kama muniangalilie mie mutaona keki tapia nyuma na ndio tutamaliza filme hapo hivyo. Mko kimya. Ile ndio neno na bambia, ne vous agitez pas. Tusiingie probleme na bandugu yetu barega. Oh, hivi na hivi hapana. Ilimkuta pale, acha bampatiani. Lakini siasa sasa ya kupata mtu kamilifu, mtu achie bakina Jean-Jacques. Ndio mie nakuwa mtoto wenu, nakuwa kigogo wa chama tawala. Abatana ite pesa talige na mwangu nilichagula, haiko hivyo. Sasa munipe macho, na kama itatendeka mijo mtalaumu Jean-Jacques, mbona ile kitu atukuonaka, haiko hivyo. Kwa hiyo mkue kimya, akikuya mzee arudie kuposte yake, tumpatie baraka zote. Na yeye sana anafika uamuzi kutoka Kinshasa, naye anafanya remise reprise. C'est tout. Ne commentez pas ce sujet, utuachie. Kila mtu hatakuwa fanya siasa hivi na hivi, na mtu wa barabara iko napita anasema ni wewe bope. Hawana bope mwamanya vitu vimo yetu hapa. Ine mango vino nikelele deja mtobao. Ine vino nimongele nu nikelele mtoba. Ni kama ile enye vile mwatenda Yesu ni mwe. Enye vile mwatenda Yesu ni mwe. Nalo omanya depuyo ele mwenda ya nyo oke. Tibi mwamata. Donc soyez calme. Le CDI doit rentrer pour faire respecter la décision du gouverneur. Mais ce qui va suivre, je parti c'est un de vos films, manake njo mwisho. Yenye takamaliza filme, na njo etape yenye takuinteresse si bote, et je viendrai ici pour vous dire, mnakumbuka mimi nibambiaka? Na sibambia se vitu vya je te marierai. Na bambia vitafanyika muda mfupi. Ndio maana niliambia mama Mea hapa kwa muda na CDI, muanze kuchunga mabisi yenu kule kwa mlikuwa tumika mbele. Ukwe na phone nenda ku biro, afulani ele yana ete hapana mkono hayo ni moto ongela ile yana ete. Alors, soyez calme. Alors kuko mtu mwali sema ya kwamba aseme pouvoir ya mairie iko mubarabara hakuna mtu. C'est faux. Il ne faut pas véhiculer un tel message. Na ndio maana tulikuwa mbio juu tu retablir vitu. Nilimsema jana na bambia maire de la ville à l'intérim ni Mama Marie. Mama Marie, simama. Donc hakuna vide. Jusqu'à preuve du contraire, yenjo maire de la ville. Gouverneur alidésigné maire de la ville à l'intérim CDI mwenye kitendo kibaya kilimfikia na tunakikondane. Tarudia après Boba Willy kufanya remise et reprise,
CDI atakamata uskani wake. Haiko hivyo? Me anatanda leo, kesho yake anatanda kuye, hakuna vide. Huko mtu mwenyeko pale na ni yeye. Na mama anamsubiria kwa mikono mbili ili afanye naye remise reprise bila shida, na nabalomba mwe bote muibariki na ipite salama bila fujo. Na ndugu yetu akisikia anatembea huku, nililomba service za arme, wazalendo, polisi na nyinyi raia mumukingie amani, ajisantire kuwa na amani saa vile mbele. Haiko hivyo? Ile mengine yenyengo na bakera muro muniachie ile kabumbu nitaiaza. Haiko hivyo? Kunakuwa pia swali ya dada Faida, aseme ikifika 19h watu hawatembei tena, kuona soda inakuwa wala mzalendo inakuwa shida. Mimi nalomba mama mea kwa muda na mamambra ya conseil de sécurité local, mveye kwa hii swali. Mveye kwa hii swali, arme iko hapa, representant wa bazalendo iko hapa, mveye pour que hivi vitu visitendeke. Kama mulitia ile G4 ni juu ya kurenforcer sécurité mwa hii mungini, na mutatuambia kama haiko à la hauteur. Kama haiko à la hauteur, muchanger ba animateur. Mina waza dada Faida, ba membre ya conseil de sécurité benye biko hapa provincial, nilibapatia devoir biko naonana na makushe mbalimbali bwarme na wazalendo wajue sababu. Kesho nitakuwa probablement na jibu murenyenye, tutafanya evaluation ya pre-rapport yenye tutaweza kutayarisha. Unauliza nombre ya maprison, naweza nisha na humu ndio kitendo. Unasema pia makazi kwa wanaume na kwa mama. Mama, makazi ndio shida. Takwambia hivi, si tuku province tuko na wafanyakazi zaidi ya 1000, lakini kutokana na vita tunabakia na wafanyakazi 90, na kuona ya kwamba resete iko duni, tunakuwa na partage resete na wazalendo na zingine hatuko napata. Je peux vous dire que province, mi hapa niko najuliza kama sio uzalendo, nini inaweza kunipatia raha ya kuikala huko? Kwa sababu à Bukavu tulikuwa na gérer budget par mois ya 3 millions de dollars par mois. 3 millions de dollars. Sasa nakaa mimi mtoto wenu niko vice gouverneur na kuko natembea 3 millions de dollars. Jamani, naweza lialia? Meivi ya Uvira kwenye tuko tukifikisha mingi ni 120,000 dollars, 100,000 wala 150,000. Tuko na shida kulipa wafanyakazi. Ukiuliza hapa tuko na controller wa DGDA atakwambia resete niko natuma maana ni vya kuchekesha. Na maservice yote ya assiette hapo. Donc vita mama ni kitu kibaya sana, kinarudishaka watu nyuma. Tupiganishe. Isi raisi alichagula voie ya diplomasia ili kureduire misere ya bakongole. Certainement lisikia hiyo kilio yako. Tuombe na Mungu saksi nitoka kusema vita vikwishe na vimesha kwisha, ili vitu virudie kama mbele, mabarabara ijengewe, makazi ipaniwe, maproje iendelee. Me vita vikiendelea na ndio venye tupenzi, hata sio makazi tuko nabo tutapoteza. Kumbi tuombe Mungu vita viishe na vimesha kwisha, ili tupatie nafasi maendeleo
tupatie nafasi watu makazi na vitu vikue mzuri. Basi kwa neno hiyo na patia moderateur, kwa sababu mimi nawaza ishakuwa nyuma, angalie namna gani tutakavyomaliza na tu.